Kama wewe ni moja kati ya watu ambao wanapata shida kabisa kuhusu mafao yao ya NSSF, kila mara wanaomba lakini maombi yanarudishwa, maombi yanakataliwa na bila kugundua sababu ni nini, basi video hii ni kwa ajili yako. Na pia kama wewe unatarajia kuomba mafao yako ya NSSF siku za karibuni, basi usiruke video hii, hakikisha unatazama mwanzo hadi mwisho ili kuweza kujua tatizo ni nini, kwa nini maombi yako yakataliwe, kwa nini usipate mafao yako. Sasa nitakwenda kuonyesha mambo matano muhimu ambayo yatakufanya maombi yako wewe kuweza kukataliwa. Kwa jambo namba 5 ni muhimu sana kwa ajili yako. Hakikisha unatazama video hii mwanzo hadi mwisho. Tuanze moja kwa moja. Jambo la kwanza ambalo linaweza kufanya kukataliwa mafao yako ya NSSF ni taarifa zisizo sahihi. Namaanisha nini kusema taarifa ambazo sio sahihi? Hapa ni kukosea taarifa zako kama majina au tarehe ya kuzaliwa. Kukosea majina au tarehe ya kuzaliwa kutoka dokumenti moja kwenda nyingine. Kwa mfano, kadi yako ya NSSF na majina tofauti na kadi ya NIDA, au certificate of service au termination letter imekosewa jina, ni tofauti na kwenye kadi yako ilivyo. Hiyo ni kitu cha kwanza ambacho kitakufanya wewe kuweza kukosa mafao yako au ombi lako la claim kuweza kuwa rejected au kukataliwa. Jambo la pili ni kuforge document. Namaanisha nini kusema kuforge document? Kwa mfano, unapoachishwa kazi ni lazima upewe termination letter au upewe certificate of service. Utapewa termination letter pamoja na certificate of service. Sasa kama ile certificate of service na termination letter zinatakiwa kuwa na muhuri wa kampuni au organization husika na saini ya HR wa organization hiyo au kampuni hiyo, lakini sasa unapo submit document ambayo haina muhuri wa organization au kampuni uliofanyia kazi, hapo moja kwa moja ni lazima maombi yako yatakataliwa. Kwa hiyo hakikisha certificate of service na termination letter unayopewa baada ya kuachishwa kazi, hakikisha ina muhuri husika na saini husika. Okay. Namba 3 ni kukosa kitambulisho cha taifa. Watu wengi wanakuwa hawana kitambulisho cha taifa, wanakuwa na namba za NIDA tu. Sasa zile namba za NIDA tu huku hazitakiwi. Katika kuomba mafao, unapoambiwa uattach attachment zako, kuna kuattach certificate of service, termination letter, NSSF ID card pamoja na national ID card au personal identification card. Sasa personal identification card ni ile kadi yako ya NIDA, kwa hiyo ni lazima uiattach. Sasa kama hauna kadi ya NIDA huwezi kuomba claim au claim yako lazima itakataliwa. Wengine wana upload kadi za kura. Kadi ya kura ukiupload huwezi kukubaliwa. Ni lazima uupload kadi ya NIDA au kitambulisho cha taifa, utaiscan, utaiupload. Na kitu kingine ambacho kinaweza kikakukosesha, namba 4, ambacho kinaweza kukukosesha mafao yako ni resignation. Kuna watu hawaachishwi kazi, wanaacha kazi wenyewe. Kwa hiyo unapoacha kazi mwenyewe usitegemee kupewa mafao ya aina yoyote NSSF, kwa sababu wewe utakuwa unajiweza, ndio maana umeacha kazi. Kwa hiyo huna haja ya kupewa mafao ya aina yoyote. Kwa hiyo hakikisha umeacha kazi peke yako, umeandika resignation letter, usifanye claim, kwa sababu claim yako lazima itakuwa rejected. Claim itakataliwa tu unapofanya resignation. Kwa hiyo hakikisha umepewa termination au end of contract. Hakikisha unapoomba claim za NSSF mkataba wako umeisha au umeachishwa kazi au umeretire au tofauti na hivyo basi uwe ni maternity leave, uwe na maternity leave, basi hapo unaweza ukaomba, lakini resignation huwezi kupata mafao ya NSSF. Kwa hata barua yako unapoandika au inapoandikwa kama imeandikwa ni resignation letter, basi moja kwa moja huwezi kupata mafao hayo ya NSSF. Zingatia hayo niliyokuambia, na kama una changamoto yoyote kuhusu kuclaim mafao ya NSSF, namba zangu zipo katika description ya video hii. Lakini pia link ya kujiunga na group letu la WhatsApp ipo katika description ya video hii. Unaweza ukajiunga katika group na tukaendelea kupata elimu kuhusu NSSF na techniques zingine mbalimbali.
Na kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel ya Feaboy, bonyeza neno subscribe, like video hii na share video hii kwa wengine wengi zaidi. Asante na karibu, tukutane tena katika video nyingine. Jina langu mimi ni Feaboy.